Kwa hivyo ninataka kwa mara nyingine nitoe notisi kwa wale wote ambao bado wako kwa msitu, waweze kufanya hima, waharakishe na watoke mara moja kutoka kwa msitu. The government is dead serious on this matter. Hatuta discuss, there is no debate, hakuna kuelewana. Root out of the forest, uhame na uende kabisa na utokomee, usipatikane kule, kwa sababu onyo hii kitoka, na siwezi kupeana muda, kwa sababu wewe mwenyewe umeingia huko kinyume cha sheria, unataka notice ya aina gani? Kwa hivyo kwanza chomoka, potea, kwenda kabisa. Kwanza kusema hivi, wale wote waliingia msitu walijua walitoka wapi. Kwa hivyo si jukumu ya serikali tena kuwatafutia makao. Watoke wakwende mahali walitoka. Serikali haitatoa fidia kwa mtu yeyote ambaye aliingia msitu na akatolewa. Haiwezekani. Watu wajue namna hiyo. Naweza kusema alipata hiyo habari wapi na hiyo mambo, kwa sababu mimi sijui. Nimesema hapa hakuna compensation. Na hata koti ilitoa hiyo amri. Sasa yeye ndio labda he is better placed to answer that one. Yes. Kwa majina mimi ni Dominic Saoli, mkazi wa hapa Naitowi Park sublocation. Mimi ni kijana mdogo wa miaka 28. Jana maofisa wa serikali walikuja wakanifunjia boma ambayo nimetumia milioni 5. Nauliza viongozi wetu, tunalala nje, tumeumia na baridi, tumeharasiwa, watoto wanalala nje, ng'ombe zinalala nje. Mheshimiwa Rais, sisi tumekuwa hapa mwaka hizo zote, bababu zetu hii shamba liliwachiwa na baba yangu aliwachiwa na baba yake, babu wangu walikufia hapa sana. Na section ikafungwa. Sheria ya land, kama mtu ingekuwa na any complaint, ingeenda kwa appeal na complain kama iko watu waliingia ndani ya kishaka. Hakuna mtu alicomplain, hakuna mtu alienda kuappeal. Sisi tuko na mashamba. Shamba yangu ni 1089. Shamba yangu ni eka 35. Nimebakishiwa eka 6 only. Serikali hajai kuwa na any discussion kwa mambo ya boundary. Ile boundary za hii serikali wanafuata wajahusisha sisi kama community. Ni serikali imechora boundary kwa hewa, wanakuja kutunyanyaza, wanakuja kutufunjia maboma bila kuhusisha sisi chochote. Ningempenda kuambia regional commissioner, vile yeye anasema ati sisi tuhame twende mahali ambaye tunajua, hakuna mahali sisi tunaenda. Hakuna mahali sisi tunaenda. Sisi tumesaliwa hapa, wasasi yetu wamesaliwa hapa, hakuna mahali sisi tunaenda. Sisi sio wakimbizi. Sisi sio wa familia mechora. Atujui amechora mwaka 2012. Hajahusisha sisi kama community. Kwa hivyo tungependa kuambia serikali awache tuluma. Atujui kwa nini tunanyanyaswa. Kama wale watu wenye walikuwa wanatolewa huko chini ni wafamisi. Sisi hapana wafamisi kama hawa. Serikali wafuate haki, watoe msitu. Sababu hata kama msitu inakuliwa, ni hawa ndio wamesababisha msitu ndio kukuliwa. Hapa mita kama 500 iko kambi ya maskari. Ngambo ile nyingine iko kambi ya maskari. Bale kwa Rotiki ndiko kambi ya maskari. Watu wanasa ingiaje msitu kama serikali iko? Serikali wenyewe ndio nausa msitu, sio sisi. Na hakuna haja ya kuja hapa. Haja tuonyeshe. Ni kama nyumba 60 imechomwa, watu iko nje, hakuna mtu sahi iko mahali ya kulala. Watoto anafanya mitihani na ndio hii watoto inatembea tu kama kuku. Kwa hivyo tunaomba serikali, serikali wacha kutupika. Na serikali wacha kutupika sababu sisi hatuwezi serikali. Na hatuna shida yoyote. Na hatuna mali tunahamia. Manyumba mumetubomolea, watoto wetu wanafanya mtihani. Nawauliza mtusaidie kama serikali. Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusaidie. Manake hatuna mali ya kwenda.
Na hakuna mahali tunatarajia mbele. Sijui mahali ya kwenda. Serikali watusaidie. Walikuja wakaanza kufyeka mahindi, wakabomoa maboma, wakatuambia muhame. Sasa sisi hatujui mahali ya kuhama. Jana tena wakaingia, wakabomoa manyumba yote. Hatuna mahali ya kuishi saa hizi. Tunakaa kwa kadaki. Tumeweka karatasi ndio tusuie jua, lakini baridi inatuumiza sana. Kwa majina ni Jesu Nsauli na wenye wako. So ilikuwa jabu la ajabu sana, na hasa ni kama dhuluma juu kufanywa kitu kama hivi. Ilikuwa ya maana sana juu sikuwa na habari, na wangefika watupe notice ndi at least nijipange na watoto. Niko na watoto 10 hapa, ndio ninafanya jikoni, ndio watoto tunaishi hapa, tunapika hapa, tunakula. Na ni stuko za jambo la ajabu kwa wanafunzi hasa wadogo wa watoto wangu juu pia kwenye tutaishi ama watupe mwelekeo. Hao askari walikuja tu kighafla, wanaukuta kwa boma, na hata wataki kukuta mtu. Wanawaambia watu kila mtu aende kwa boma, ndio sasa wakaingia wakabomoa. Na watoto walikuwa shule, wao walikuwa wanafunga. Sasa wakakuja wakafanya hii kazi yote kubomoa, na hawakupeana ripoti yote. Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusaidie, manake hatuna mali ya kwenda. Tunajua ya kwamba ilikuwa imetangwa, alitoa pesa na hiyo watu wamepewa pesa na wanaenda kununua mashamba zao mahali wanataka Kenya hii. Na hiyo lazima tushukuru Rais. This our ancestral land. Na sisi sio maadui wa msitu. Tuna yes. Yeah.
azimio la lile. Hey, you're my guy.